Nongeye kubaha ikaze bakunzi banje Basumba News aho muherereye hose, ngo amahoro y'Imana abane namwe. Nkuko mubibona rero ntago ndi njyenyine, ndi kumwe n'umuntu hano, ni umuntu mukuru mu by'ukuri araza kwivuga, ariko ndagira ngo nanjye mpubabwireho gatoya. Uyu muntu twicaranye hano rero akaba n'umusani cyangwa se n'umuhanzi uririmba indirimbo z'icyama cyangwa se indirimbo zivuga kuri AFC muri rusange. Mu by'ukuri mu byo niyo contribution yahisemo gukora, indirimbo ze zose zivuga ku cyama, zivuga amahoro, zivuga kurekura amacakubiri n'ibindi byose muzi byagiye biranga hano muri Kongo. Uyu munsi rero namusuye ahangaha kugira ngo mubone byanduhije, ariko mu by'ukuri nabashe kumubona, ariko ataragira icyo avuga. Mu by'ukuri ndagira ngo mumukurikirane neza kuko arababwira byinshi kuri we, ibyo ateganya n'ibyo amaze kugeraho, nk'uko afite agaseke gapfundikiye ari gutegura concert n'ubundi araza kubibabwira. Mu by'ukuri rero ndagira ngo mubakirire, afite byinshi nababwiye ko nzabagezaho byinshi, yaba amakuru hirya no hino, yaba n'abantu mwagiye muntuma benshi bagiye babona amandirimbo akunda gukoresha muri mobilisation tugenda gukora hirya no hino, bakambwira ati uwo muntu wazamudushakiye akabasha kutubwira, akatubwira n'ahantu twakura indirimbo ze. Nahageze rero ndi kumwe nawe, ndagira ngo mu kanya mwumve agiye kutwibwira. Ndi kumwe n'abanyamakuru bandi ku ruhande mutari kubona, abo tugiye kugirana ikiganiro. Ahasigaye batishikarije kumva ikiganiro tugiye kugirana n'uyu mugabo turi kumwe hano. Wasikilizaji hata watazamaji, tunajua mnatufuata mkiwa wengi, na wengi mnatufuata mkiwa katika eneo mbalimbali za hapa nchini Kongo, lakini pia na wengine katika maeneo za ukanda wa maziwa makuu. Kama vile mnavyozoea ni kuwaletea vipindi mara kwa mara ambavyo vitakuwa vikiwasaidia kupata habari nzuri ambazo zitakuwa zinawasaidia hata ninyi kujua namna jinsi nchi inaendelea. Lakini kwa leo tuko pamoja, tuko wengi, tuko pamoja na wenzetu wapasha waandishi wa habari. Tuko pamoja na Ange wa Sumba News ambaye yuko hapa ili tuweze kujadiliana na mwalikwa wetu. Tuko pamoja pia na Bwana Claude ambaye tuko pamoja naye hapa ili tuweze kujua mengi zaidi kuhusu kipi kinachoendelea. Ni baada ya AFC M23 kuingia katika mji wa Goma na eneo zingine za mashariki mwa Kongo, kumekuwa kukionekana vijana ambao wanasema tunaingia sasa kwenye music, kwa sababu baada ya watu kuingia kutoka katika vita inabidi watu waenjoy pia muziki. Ndio kwa namna hiyo tuko pamoja leo na msanii mwimbaji wa nyimbo ambaye mlemfahamu sana hasa zaidi kwenye Kivu News Today TV ambako tuliwahi fanya vipindi vingi naye, na ndio maana leo amependelea kuzungumza na waandishi wa habari wa mjini Goma na penginepo ili tuweze kujua kipi kuhusu muziki wake. Bwana Olivier Shema, mara tena tunaukaribisha. Asante sana Bwana Jimmy, shukrani na wengine wote na wasalimu. Ilikuwa siku nyingi na watu hawakuone, lakini leo tumebahatika kukuona katika mji wa Goma. Sijue tutuambie, tutuingize ndani muziki wako. Olivier Shema ni mtu gani kabla tuingie katika muziki wako kindani ndani? Mimi ni Shema Olivier aka Olivas, niko msanii wa Kinangufu. Ndio. Yes, Shema Olivier, leo tunaweza sema una nyimbo ngapi na muziki wako unapanga namna gani? Je, watu ni jinsi gani watu wanapata muziki wako kwa sasa? Mimi niko na nyimbo 6. Ya kwanza ni Kijenge, ya pili ni Songa Mbele, ya tatu Tunashinda Vita. Ni nyingi. Sasa niko najiandaa ni tufanye ambayo inawezekanavyo, usifike tufanye vitu vizuri sana na watu waendelee kutupenda na kutusupport. Asante sana Bwana Jimmy, shukrani. Na unaweza kutuambia ulianza namna gani muziki na kwa sasa unaendelea namna gani? Muziki naanza 2011, leo hii tuko 2026. Unaona kama miaka mingi inapita. Ndio.
Katika mziki huu Bwana Olivier, huenda ni swali lenye watu wengi wanakuwa wakijiuliza. Katika mziki huu hasa zaidi hapa katika maeneo ya mashariki mwa Kongo, ni shida gani ambazo mnakutana nazo hasa zaidi ninyi wasanii? Unaona, tunapitia kwanza wakati mgumu ya vita. Jinsi vita inaisha, ndio tuko najiandaa tufanye muziki na tufanye vitu vizuri kwa sababu unaona watu wanapenda wafurahi, watu wanapenda waenjoy. Ndio maana tunafanya muziki tuburudishe watu wakati wa Goma surtout. Kwenye tunapita wanatuomba muziki na tunaimba na tunatosha muziki, ndio sababu tuko najiandaa tufanye vizuri, vitu vizuri yenyewe itafikisha mbali. Je, unasema kwa mwanzo umesema uko msanii wa Kinangufu. Je, tunaweza kujua kama kazi hii ya usanii umeanza hapa sasa hivi ama ulianza zamani? Muziki nilianza 2011 sasa hivi nikwambia, lakini kwa muziki ya Sekira, yani muziki ya upendo ya amu, lakini leo niko nafanya muziki ya Kinangufu ya chama yetu kwa sababu tulipitia wakati mgumu sana. Ndio sababu natosha nyimbo za amani, upendo na maendeleo. Tuelezee changamoto gani ambayo saa zingine ilimarke hii kariere yako tangu uianzie? Nini njoo yenye iliwahi kukufurahisha katika kazi yako hii ya sanaa tangu uianze? Rudia vizuri. Nasema kama wakati unafanya kazi hii yako ya muziki, sehemu namna gani unajisikiaka huko, namna gani sasa uko unafanya muziki, na ingine nijua kujua tangu uanze hii kazi ya muziki unabakia na souvenir gani ama kumbukumbu gani yenye saa zimoya yenye uliwahi kupitia yenye ilikufurahisha tena zaidi mwikazi yako? Ni kusema mimi kitu yenye inanifurahisha ni kimoya, nikatosha muziki. Unaona zamani kwa natosha muziki ya upendo, leo niko natosha muziki ya amani, umoja na maendeleo. Donc na kugawa upendo, tupendane. Unaona tulipitia wakati mgumu ya mavita na mahene niko salite. Donc nikatosha muziki, mimi naona watu wanaiona na wanaipenda. Niko nasema hii ni kibaya, hii ni kizuri, ile kitu ndio nanifurahisha kweli. Ndio. Unasema juu ya upendo. Je, unapenda? Umewahi kupenda? No, upendo tugani ni kukatala ile chuki yenye kwa watu. Na wakati unazungumzia ile kusema watu waache chuki, ina maana watu wapendani. Je, unaweza kutufanyizia extrait hata moja ya kapela ile nyimbo yenye naita watu kupendana na kuacha ubaguzi? Ndio. Sijui kama niko na nyimbo nyingi, niko na Tuijenge, niko na tunashinda vita, niko na songa mbele, niko na nyimbo nyingi. Sijui kama unaona mmoja zote niimbia kwa wapi. Yote yenye unapendelea yenye itaweza kuhimiza watu na kuweza kuwaita kuishi pamoja bila ubaguzi. Ni kuangalia kuplemo ya upe dakika tu chache tu itatusaidia kidogo tu. Tuijenge na mbele tusonge, na wale wanyonge wote tuwape vidonge. Nchi nzuri sana ila uongozi hatuna, ahadi maelfu tena za uongo. Wakongomani muje tuwasapoti, wakombozi masujaa, tuondoe uongozi mubaya na sauti kidogo pale mkanisamee. Shukran sana kabisa. Tunasikia ni wimbo mzuri ambao umeweza kuitunga. Sababu gani ulipenda kupendelea kuimba juu ya ile upendo? Unaona hapa waligabula silaha sakalanga, unaona wazalendo na wengine Yesu siseme moja anampatia 3 wa 4 wa 5. Sasa itakuwa mahene mtoke hene mu population. Unapita hapa kama uzie mtu tupa na kupiga risasi na kufa. Ndio sababu muziki ni kitu kikubwa sana. Muziki na bomoa na inajenga. Ndio tunaimba, tuko naonesha population yetu tunapasha ishi pamoja kwa upendo na amani na maendeleo. Ndio sababu yetu.
Mimi nataka kuuliza masiku zenye zilianza, nilisikia kuna msanii anaitwa Oliver alifutiwa nyimbo zake ku YouTube channel. Ni nini sasa imekufanya uendelee? Hizo nyimbo hazikuwa zimeanza kukuingizia pesa, lakini wamezitoa kwa YouTube cause ulikuwa unaimba nyimbo zinaongea kina nguvu kama umesema, ama AFC M23 leta ya Kinshasa wakazitoa. Na ni nini sasa imekufanya ukuwe na hiyo nguvu ya kusema even if wamezibeba, niko na mdomo na niko na kichwa tena, nitaunda zingine na nitaendelea kusonga mbele na hizo nyimbo? Ni kusema tuko na shida serie ya kusema leta ilimwanga franga mingi ku maguge kuma social media. Ni kusema tunatia wanatoa, tunatia wanatoa, lakini ile hatuwezi kata tamaa. Hata wanatoa kama batu fulani baliona ile deja message ilishapita, baendelee kutoa na sisi tunatia. Ni vita yetu tuko ndani ya mediatic, hakuna namna nyingine ya kufanya, sofu tu kutia tu, tunatumika tu kila siku, batoe tu, hakuna shida. Ni nini nakufanya usikue tired, usichoke kuweka kila siku? Sichoke na yani siwezi choka kwa sababu na ule soda mwenye kwa kufua hachoke. Unaona tunagombana na vitu vingi, tunagombana na vitu mingi sana. Mimi nagombana kungambo yangu ya muziki ya mediatike banatosha. Kuna mwingine naye anagombana juu ya risasi. Tuko nagombania haki yetu. Mtu mwenye kuna gombania haki yake hachokake. Donc ni kusema banatoa na sisi tunatia vingine. Asante sana. Olivier, na kuonanga kwa mobilisation mingi, unaenda huko kufanya mobilisation pamoja na wakadre wa AFC M23, na unafika hapo wanakupea nyimbo unaimba, naona wakaaji wa population wengi wanafurahia hizo nyimbo zake. Sasa ukijiona hapo nao wakaaji wakifurahia hizo nyimbo zako, wewe unajisikia aje kwa hiyo saa yenye unaanza kuimba unaona watu wote wamefurahi? Nafurahi kwa sababu kuko kitu yenyewe unafanya watu wanaanza ona. Ni kusema wakati mimi naingia pale mobilisation, nacheza, natia muziki, watu wanaenjoy, wanafurahi, wanacheza. Ni kusema kuo contribution fulani yenyewe unatia pale, watu wanaanza comprendre. Unaona da anje, ni kusema sie tulizaliwa mu period ya mbaya, tunazaliwa mu vita, tunakomana mu vita, tunazeekea mu vita. Lakini wakati mimi natia nyimbo yangu pale, tunaona watu wanaanza icheza seke, kwa kitu yenyewe nilifanya yenyewe ilitushia watu kusema wapendele muziki. Na mara ya mwisho nakuuliza, ulikuwa hapa mbele ya vita kwa leta, ilikuwa hapa vile FARDC, wazalendo, FDLR wakikuwa hapa, wewe ulikuwa kwa hii mjini ya Goma. Ukiangalia saa hii AFC iko hapa na wakaaji vile wanakaa, unaweza tofautisha watu waje? Kwa juu watu wengi kuna wapasha habari wako nje ama social media zingine wanaandika vitu mbaya, wanasema hapa watu wanakufa nini, huwezi fika Goma, na wewe uko Goma na unafanya hapa, tuko kwa interview, tuko Goma. Ni nini unaweza ambia au watu wenye wanaogopa hivi ni kukuja hapa kwa Goma na wamezaliwa hapa, ni Wakongomani, kwa juu wanasikia social media mbalimbali zinaongea kuna amani hapa? Ni kusema hawezi compare vitu, hawezi compare mbuzi na ngombe. Ni kusema period yenyewe ilipita, tulikuwa na wakati mgumu sana. Wengine nitoka sema wazalendo wanahala hapa, lakini wana hapa sasa amani iko. Depuis chama yetu AFC M23 banafikia hapa, naona amani iko, watu wanatembea 24 bila kunyang'anyiwa telefone, bila kuzuriwa kupata tatizo yoyote. Lakini mbele mtu mwenye kwa Goma ndio mwenyewe anaweza enda kumedia, anaandika, anasema nono vitu iko hivi na hivi na hivi. Lakini mtu mwenye kwa siri hapa Goma, ni kusema vitu yenyewe vipiganaka hapa ni Mungu na maombi. Ni kusema ni kushukuru Mungu. J'espère que na population ya Goma ayo peke naanza ona changement ya wakati yenyewe ilipitaka na wakati ya leo. Vraiment tuko amani na amani. Haiko kusema no ni juu bakonte sikisa bakosake, lakini vraiment nani kizi tuko hivi sasa kabisa. Na tuelezee, tayari mwaka imepita, uongozi wa chama AFC M23 iko hapa na unafanya kazi yako ya sanii. Kitu gani umeweza kukifikia? Kitu gani umekifanya
kinacholingana na kazi yako ya muziki hapa mjini Goma na hata katika maeneo zingine? Nani Bwana Claude, ni kusema unaona, president wa Tanzania alikuwa president wa Tanzania zamani, Mwalimu Julius Nyerere ndio alisemaka, ukikosa inchi unakosa maisha, ukakosa maisha unakosa inchi. Inzi tuko mwinchi yetu, tuko na amani, hakuna mwenye atakutokea usiku seme wewe toka huko mwenye inchi. Ile ayo peke natosha kusema utumike, kila kitu yote iendelee pia, hakuna mwenye anakusimama hiyo. Asante sana. Ina maana kuwa katika mwaka yenye meisha sike kuna kuwa nyimbo zimwa zenye uliweza kufikia kutunga ama kufanya sawa vile tamasha, yani concert mwaka imepita na uongozi wa chama FCM 23 iko, sababu umeshuhudia kuwa tayari tangu uongozi iko hapa amani iko, kila kitu kinaendelea mzuri? Ni kusema ndio ishafikia kupita mingi sana, kwa sababu ya kwanza tuko na amani, ya pili watu tunagombanisha vile amani kuwe, hawezi damuka kusubuhi ukute amani iko. Kulikuwa na kazi za mingi zingine, lakini ane 2025 yana mzuri. Sasa hii yenyewe tunaingia ndani ni amani, ni mwaka yenyewe kwa amani na ni mwaka yenyewe tutaenjoy mzuri sana kuliko mwaka yenyewe ilipita, mwaka ya baraka kabisa. Yes, Olivier Shema, leo tuko hapa ili tuweze kuzungumza muziki na ndio kazi yako ya kila siku. Mwaka wa 2025 umekwisha. Leo tunaingia katika mwaka wa 2026, yani 2026. Ni nyimbo gani kwa leo unazo kwa sasa? Niseme kwamba nyimbo ambazo ulitengeneza katika mwaka wa 2025 na mwaka wa 2026 sasa, wale ambao ni mafanzi wako, wale wapendelevu wa muziki wako, unawatayarishia nini? Niko na muziki wa mpya, niko na nyimbo tunashinda vita. Ni muziki yenyewe iko nje deja, kesho itakuwa iko nje ma platform za kwangu. Tunashinda vita na tuko na panga na matua Masisi. Masisi yote tukishamaliza tunaingia Ruchuru, tunatoka Ruchuru tunafika hapa Goma. Ndio matayarisho yenyewe tuko ndani. Tutuambie, tunashinda vita ni nyimbo ambayo ilitoka katika hii 2025 wala 2026? No, ilitoka mwai 2026 deja yenyewe tuko ndani. Ni kusema ingali mzigo mpya. Ni mzigo mpya, tutaitoa kesho mercredi. Itatoa. Tupigie akapela kwa sababu na wale ambao wanakufuata wakiwa katika eneo mbalimbali waweze kujua kweli huo mzigo utakuwa na kilo, kwa sababu watu wanapendelea hivyo. Pia kutupa amani ndio ile. Lakini Oliver, satuja bado ingia ndani. Inabidi watu waelewe akapela kwa ndani. AFC tunashinda vita, AFC Mungu anatupenda, AFC tutafika mbali, AFC mkombozi wetu, ndio ile. Na hapo mahali umesema Goliati, tukanyanye machafu, tukanyanye Goliati. Hiyo inamaanisha nini? Kwa sababu inaonekana kwamba ni fumbo wala ni kusema ile ni silenge ya wasanii. Haiko mpaka niseme yote, lakini wakusikia alishasikia. Umesema kuhusu mambo ya Matua, Masisi, Ruchuru na penginepo. Tuambie mnatayarishaje mambo haya? Je, utafanya wewe peke wala kuna watu ambao mnasaidiana nao? No, kuko wasanii deja tuko pamoja, ni All Stars chapanga atua Masisi, na tuko na omba wako viongozi watu wa support kimafikiri, kipesa na kutusindikiza pia. Tuko wasanii 5, tutaanzia Ngungu, Rubaya, Mushaki, Kirorirwe, Kichanga, fasi yote Masisi tutaiturne. Plesa ndio tunaenda Ruchuru, tumetoka Ruchuru ndio tunafika hapa Goma. Tunapenda tufurahishe watu, yani kitu yenyewe wakuona 2025 waipate mmoja mwa 2026. Yani ni mwaka yetu ya baraka sana sisi AFC M23.
Mumepanga namna gani? Je, jambo hili kunaonekana kufaulu sana Olivas? Ndio, ninakwambia nyimbo natoa tunashinda vita. Tunashinda vita, una nyingine inabaki. Tunashinda vita kabisa. Kulingana na hizi matua ambazo mnatayarisha, tuambie ni namna gani ninyi kama wasanii mnaweza kutumika katika context hii, na utuambie muziki naweza kuongeza nini kwa kurudisha amani na maendeleo, kwa sababu nyimbo nayo ina nafasi yake. Kuna wanaoimba gospel na wengine wanaimba sijui nini. Tuambie hii muziki yenu ambayo mumeanzisha hapa baada ya chama AFC kuingia Goma, hii muziki yenu ina lengo gani na inaweza fikisha jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo kwa nini? Ni kusema muziki ni kitu moja kubwa sana. Unazitosha nyimbo sai unaisikia itazini. Ni kusema tuseme for example tujenge sisi wenyewe, Kongo. Ndio ni kusema mtu yote mwenye kwa mkongomani iko na haki na iko na anapasha pana contribution yake kujenga nchi yake. Ni kusema unaweza toa nyimbo mbaya unachafura watu, ubi unabomora, na ukiimba nyimbo ya mzuri na unajenga watu. Ni kusema tunatoa muziki ya kuunganisha watu ya umoja, amani na maendeleo. Ndio sababu ya ile muziki yetu. Mena ukatoa muziki ya kupenda, napenda anje, napenda mtu fulani, ile message sahi hatuna nayo bezwe. Tungali kwenye vita. Tuko na bezwe ya muziki ya kuunganisha watu, basi doki bajisikie uhuru na watu wote waiwe kama sisi zote tuko Wakongomani. Asante sana. Yes, tueleze sasa kwa hii matua ya hivi karibuni itafanyika namna gani na itakuwa wapi, na utuambie baada ya kwenye mtaenda hii dimanche inayokuja itakuwa ni tarehe gani na walikuwa ni watu gani, ili hawa watu ambao wanatufuata wakiwa Masisi waweze kuwa kabisa na notion ya namna jinsi nao watapanga muda wao, kwa sababu nahisi kwamba wanawasubiri na ni wengi, mna wafanzi wengi huko Masisi. Ndio, unaona siku zote nyumbani ni nyumbani. Tulianza nyumbani Masisi, tukatoka nyumbani Masisi tunafika hapa Goma. Ni kusema tutaanzia Ngungu dimanche le 18, ile dimanche nyingine nayo tunafika Rubaya. Ndio kila dimanche, kila weekend tutakuwa tunaenda Masisi kisha turudi. Ni kusema hii dimanche mtakuwa Ngungu ndani ya territory ya Masisi. Ndio. Kisha dimanche nyingine Rubaya. Dimanche nyingine Kichanga. Hii dimanche itakuwa le 18. Ndio. Ni kusema le 18 concert iko Ngungu kabisa. Ndio. Hii concert ya Ngungu kwa jua nini mumesible Ngungu ku niveau ya kwanza? Ni kusema tunasible Ngungu paske ndio tuliona tuanzie, watu wa kule wanatuhitaji sana, kwa sababu tulianzia huko. Olivier Shema, muna wapendelevu wa muziki wenu wanaowafuata wakiwa Ngungu nafasi zingine hapa sasa, kwa sababu umeanza tu hizi kuwa na ujumbe wa kuwatolea wajipange namna gani, wawasapoti namna gani, na nao najua watafanya hivyo. Ndio, watuchunge na watusapoti kimapesa, kimafikiri. Tuko watoto wao na tuko naenda huko. J'espère que vitu vitafikana mzuri. Ndio. Haya, wasikilizaji hata watazamaji, nadhani kwamba mmepata maelezo mengi kuhusu msanii Olivier Shema ambaye tulikuwa tumempokea hapa kwenye Kivu News Today TV na kwenye Anje Wasumba News, ambapo mnaweza pata vipindi vingine. Nikishukuru wenzangu ambao tumesaidiana nao ili tuweze kufanya mazungumzo haya na msanii Olivier Shema. Olivier Shema, tukimaliza watu wapate nyimbo zako namna gani, kwa sababu ni wengi wanakusubiri kwenye mitandao ya kijamii, yani social media? Ndio, muziki wataipata kwa YouTube channel ni Shema Olivier. Wakosha itoa tena ikarudisha na kwa Facebook ni vile na kwa Instagram ni vile na kwa WhatsApp ni vile. Donc Shema Olivier watafuata muziki ya pango kabisa. Na niko naomba population ya Masisi yote watuchunge na hamu, tunawapenda sana
na tunaiwa kesho tutafanyia vitu yenyewe itawafurahisha sana. Asante sana. Olivier Shema, tunakushukuru sana kuona umeitika mwito wetu na umetutolea wakati huu ili tuweze kuzungumza na wewe. Asante sana bwana, shukrani na wengine wote, na wapenda sana na contribution yenu ni lazima kwa sisi wa artist. Asante sana. Asante.